Buda bana rada ni gani bana? Mdogo mtoto ataamka bana. Niko na kaniu bana hapa chini kama mkurugenzi bro. Ni bana unapiga kelele bana. Niko na mjuni mimi ni mzazi bana. Unyangoja kwanza ni zae ni lendo bunde mlango. Hey bro. Tumia akili bana. Hapo ni kama junior mzee, usipige kelele hivyo. Sasa hivi ni mzazi. Sasa. Sawa, fikiria tu kidogo manzi. Fikiria, tumia akili. Nda. Tumebongaje? Nizara. Mtoto ana dose bana. Niko mimi mara ngapi? Mara mingi raha. Tu ana dose, tumia akili bana. Naomba mtoto hizo mbele zao kubwa kubwa za kasi za fisi. Mbele za kaza ngombe bro. Tumia akili. Sarasa. Sisi kutu niko meno bro, mtu wada rose. Sarasa. Nukushu aje. Mtoto wada lala. Nukushu aje. Mtoto wada lala. Chiki, usufani kuchu kontunye. Nisikuja kwa kutunye, nasikia ye. Pia, niko meno tuna ni kofi, saa. Mtoto wada lala, saa. Nasikia. Sarasa. Nukushu aje buda. Mtoto wada lala. Nukushu aje bana. Mtoto wada lala. Dose bana, acha kupige kelele bana. Sarasa. Kuna tesi pole. Wazi rasa. Sikombia tena. Wazi rasa. Wazi ni wewe. Rada. Tulibonga aje bana. Sikumbungisha tena saa. Tena dozo, nataka bye bye nini, nataka bye bye ndo kulakula na nguvu huko mshe mtoto. Oya. Kama mara ngapi? Oya, buda, tulibonga aje bana. Tulibonga aje, mtoto ana dozo bana. Unaingia hivi ukanyaga hivi na nguvu alafu acha viatu nje bana. Sikia. Tuna dozi. Singeni nisikambia tena bana, saa. Utakuja slipa zako mtaki kwa mkubwa. Baby God. Nako mii. Nanuwa ninyonge na picha zako kwa ni hiko nini. Michi tineza kufanyia labda nitumie 700 lafu ni kwambie. Nimetuwa 200. Oye buda, msi tumebonga aje. Mtuwe na lafu. Alafu unafanya nini hapo? Break up. Usichunge at break yako si break voice ya mtoto wangu sasa anze kulia bana. Hebu kosa na demu yako. Kosa neni bana. Energy Radio.